Ukaregetewa kiama giano peo daktari Julius MBIJIWE na umbori tembesha iria irengagwa ni enengari meru igenda mibukoni ya antu kiumbe. Akiari MBIJIWE AUGITE mutambo mweru uria murete ni thirikari ya kaunti ya meru otiku ubirambia kire thirikari ya kaunti. Inde iredhige akaunti nishi ya antu kiumbe nuntu onarietu aliriari kumira muntu alibani ya kaunti ingi. Bariari uwa kuga antu matikari bembi ya shiepa king kwa mbiriri antu kuya Jumatatu mwanka meruwe kuombi ya ekodhie na no ukoyukia. Mutuki karehe atariri na njira ndasa. Mukari digitu wa kiama kiano pe waja kaunti ya Meru Julius MBIJIWE na AUGITE namba ya kure ya kigina kia kupaka ngara ja kaunti ya Meru ira nkuru ya jambo pe ira ni star 414 ni ra ingiro na dhaiji ya ruguru enge njeru ira ni star 412 ira kugane ya mtu kiumbe na kinya kiuga namba eji njeru ita dhingatirire wado wako idhira ege tumiro kure ya gambe Sachamiru. County Amiru Tongretu ni Governor, Department of Finance and Revenue Board. Peta ba karande guru ba idea itawa single sourcing. Kanaba chwa company individual mtu kibinafsi. E amberi ya kuli ya mbesa ndene Amiru County. Na soa wetu yuka company nande ya kuli ya dhaiji ni mtu binafsi moidi. Igutwa Cliff Silicon. E company iji itadhidhiruwa public participation. Yet, mbeche iria ya adhidhiruwe contracting na chio yutuka ni 55 million. Na kire chio ni bari 27 million. Na ndi MBIJIWE na AUGITE ruangiru wa kigena aja miru. Ruti umbite kwa mukira kigena. Kia mbeche iria chide ya goche kupaka ngari. Na kwa MBIJIWE na edhirite ya kiuli ene ngari taunine shamiru. Kumantu kwa Jumatatu. Bakare ya kigena kiu kairi. Gitu minikira kuwa kigena kiu kiri guna mtu kiumbe. Revenue mbundi kute mbecha hii kuona kuma kii mantuja parking ya ngari ndene ya Meru. Na tontubu, ito kuri ya antubara wapaka kangari nkubu, mutindwa, kana inyama uwa. Kutina gitumi kia kurendere ya kure ambesa kuma Jumatatu. Nontu kutime nyako buwa kutuweka patu mbechi hiriro igeta miukone ya antu binafsi antu chiumba kuhidhiri igeta kutethi ya mantu ya thirikari. Jaegoro kutishiri nginye mwere venyu mbundi udhura netie. Nkwenda kuli ya governor wa Meru, kana director wa revenue board, kana senior officer wa revenue, kana CEC of finance. Au mire ere ya Meru between now na Monday. Kedhira mbecha kaba abangire o mtu ogintu kila kanenkerwa. Kenda kutuwe kapa kusua single sourcing muntu umwe ali ya mbesa na iteko tonya kauntene. Otherwise, ukagita muntu ule ya parking kabisa ndene ya Meru. Na mudhye na ebije waduga thirikari angaba na mwangaza. Taiji ere tumira kigena kia mukari wa Meru. Kirema gamba jawe kotini. Na ande mbije wa kiulia na kioro tato ongiri ya baru wangiru wa kigena. Kwedhira baki menyera na untu mudhye na mtu agakamata mudharaba jawe wengu. Gwa. Mwakana ndi, kaunti ya Meru ina magamba 438. Ile ya muna jaraja tano jaraja rombele kuhitha jakigwa. Igambale ya goro jaraja ile appeals court, kaunti nile alusere. Amuna angavana. Na njanji ya kuli dismiss and his business costs. Kaunti ya Meru, ivuwele itakulea 20 million. Na vile vile, wakili yule oraga kamba kaja assembly akari wainye 37 million kwa still county ya Meru ekolusi mbesa siare Ugoti kankulia therefore tiko meimu wankari mbecha jaiji kendere ya kura ndia nda kuhira nabo antubale abaye responsible of Ugwita mbecha na kure yake olera para po karabeche njagua na aswa ule ole kiru egoro nyumeko kuchinja ni wakaire maitajata tundene ya kiumia kimwe. Mwere mbeja chiyo ndiri ya karea. Mbeja hili karituwa mbankine. Ame nyomuntu akopanta mudaraba juawe. Na akala azimika kule mbeja yu. Adeja individual. Kwa uwetikiria preshe kuiru wale mbeja hili mbeja hii. Ujue wewe mwenyewe. Iguwa wakamata mudaraba juaku. Nyumentu kuhitirei. Keri podra antitoshe weru weekendi. Reakwari eto ni mutugi. Karee.